Na aliyekuwa mratibu wa bonde la Ufa George Natembeya amejiuzulu na kujitosa kwenye kugombea ugavana kaunti ya Trans Nzoia. Natembeya ndiye afisa wa kwanza wa umma kujiuzulu, huku mahakama ya ajira na leba ikitarajiwa kutoa uamuzi Jumatatu wiki ijayo kuhusiana na sheria ya uchaguzi inayowataka maofisa wa serikali kujiuzulu miezi sita kabla ya uchaguzi mkuu. Miaka 26 akiwa afisa wa serikali, George Natembeya alipanda ngazi kutoka cheo cha afisa wa wilaya, kamishna wa kaunti hadi kuwa mratibu wa bonde la Ufa. Sasa amelivua kofia yake ya mratibu wa mkoa na kuanza ukurasa mpya ya kuwania kiti cha ugavana cha kaunti ya Trans Nzoia kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mimi natoa uniform leo. Sitawahi kuvaa nguo tena. Unless under very extraordinary circumstances in the future, mimi sitavaa nguo tena, naitoa. Kuanzia leo mimi sio RC wa Rift Valley. Mimi nikitoka hapa nitaenda kule Nairobi nikijitayarisha. Nitaenda leave kidogo nipumzike nikijitayarisha kwenda kule Trans Nzoia. Natembeya ndiye afisa wa kwanza wa serikali kujiuzulu. Hatua ya Natembeya inajiri wakati ambapo maafisa wa umma wanasubiria uamuzi wa mahakama ya ajira na leba Jumatatu wiki ijayo kuhusiana na sheria ya uchaguzi inayoagiza maafisa wote wa serikali wanaotaka kuwania viti kwenye uchaguzi mkuu kujiuzulu miezi sita kabla ya uchaguzi mkuu. Wiki moja iliyopita, kesi iliwasilishwa kwenye mahakama kubatilisha sheria hii. Jaji Monica Mbaru akitaka kesi hiyo kusikizwa kwa dharura wiki ijayo na kusitisha maagizo hayo kwa muda. Huwezi kuwa RC na pia kuwa governor at the same time. So hata kama koti itaamua kivipi, just postponing the inevitable. Watu lazima watatoka tu. Natembeya akitaja mafanikio yake wakati alihudumu akiwa afisa wa umma kuwa atakumbukwa kwa kukabiliana na pombe haramu, mapigano ya mara kwa mara kati ya jamii hasimu na hata wizi wa mifugo kwenye maeneo ya bonde la Ufa. Natembeya ana imani kuwa hana lolote la kujuta katika kazi yake wala katika kujiuzulu. Murangi alikuwa ni himaya ya Mungiki, watu walikuwa hata wakae nyumbani, na tukasema kwamba tutafanya kazi tumalize haya maneno, na tulifanya kazi pamoja na wananchi na tukamaliza Mungiki. Watu wakaanza kuishi nyumbani, watu wakosa kuwa na wasiwasi. George Natembeya aliyeweka peupe sera za serikali kuhusu usalama nchini na hususan katika kaunti 14 zilizoko kwenye bonde la Ufa. Wakazi wa maeneo mbalimbali alikohudumu wameelezea tamu chungu ya uongozi wake. Natembeya aliokoa vijana sababu ya kupigana, na akatengeneza msito na akatengeneza amani. Tumeona mambo mazuri sana, sababu maji imeanza kutiririka kila mahali, mpaka tukoona mvua inanyesha kila wakati. Hakuwa na mambo ya kabila, anaingilia kati ya makabila zote. Itasubiriwa kuona iwapo maafisa wengine wa umma watafuata mkondo huu na kujiuzulu tayari kwa kampeni za uchaguzi mkuu mwezi Agosti tarehe 9. So wale ambao walikuwa nasema wanatembea toa uniform, Natembeya ametoa uniform na anakuja. Kimeumana. Miriam Nyambura, Runinga ya Citizen.